Bwana Yesu asifiwe. Marorogino roma asai kwa rondregesi ya marorogino zote. Ashule, tunataka hii border post ikue hapo kwa sababu wananchi wa ward hii wametenga eka 25 ili tuweke kuwa na border post hapa, ili wananchi wa Narok waweze kutembea mpaka Tanzania bila vikwazo yoyote, kwa sababu sisi na ndugu na dada katika East Africa community. Bwana County Commissioner, unajua ya kwamba tunakuanga na Central Corridor ambayo inatoka huko Tanga inaelekea Burundi mpaka DRC. Tukiweka border post hapa ili iweze kuingia kuconnect hiyo Central Corridor, ili tuweze pia kuwa na biashara baina ya watu wetu katika nchi zetu saba ya East Africa Community. Kuna ukora ambayo inafanyika katika Narok, wizi ya mbuzi, wizi ya masimu, na tumechunguza na tumeona kuna few especially kwa ofisi ya security agencies ambao wanaingilia maneno hao. Hao ndio wanajua pale simu inauzwa, hao ndio wako na butchery huko Nakuru, hiyo mbuzi yenye zinaibiwa na Probox, saa zingine hiyo security agencies ndio wana protect hao wahalifu. Hatuwezi kubali watu ambao wanatakiwa kuchunga wananchi, hao ndio wanakuwa pamoja na wezi na pia kuingilia community land na kuanza kutisha tisha wananchi na viongozi wa community land wakitafuta hongo. Hii hatuwezi kubali hapa nao kabisa. Loma asela ama ibumoso tuwa mwogona ala nwero local politics kule rada siasa ya, kan, ya hapa local Kenya politics da chia kina Tongoyo, kina Ndutu na wengine, lakini mimi sasa niko katika global international geopolitics. Lakini kule hiyo Karamasai nike baki Tanzania, nike baki mpaka wile di Malawi ama ipongarani kia kwendo ngapo hachi wile na mwenye nana. Asante sana sheria leo hapo lepesi na tunawakaribisha kabisa. Emi lejo diashe, emi lomono lomono.